Well, and it is a relief for residents of Teso North constituency, Busia County, following the establishment of the National Youth Service NYS institution. Young people are expected to benefit greatly by acquiring skills to enable them to be employed or self-employed. For a long time, young people from Teso North who were motivated to join the NYS institution had to travel more than 95 kilometers to Tarbo, located in the neighboring county of Uasin Gishu, where the services are available. Ukiangalia mradi huu ni mradi ambayo italeta vijana wengi kuwa trained mahali hapa. Vijana watapata maarifa mahali hapa. Sisi tunataka kushukuru Mheshimiwa Kaunya kwa sababu mradi huu kulingana na yeye watachimba maji hapa na hiyo maji itakuwa supplied kwa community. Na pia ukiangalia wata install stima hapa na hiyo stima pia wakaaji wa hapa wata benefit. Jinsi NYS imekuja hapa, sisi kama wakaaji wa pande huu, kuna mengi tunaweza tarajia kutoka hapa. Ya kwanza, ukulima. Kuna mafunzo mengi ya ukulima ya teknolojia mpya ambayo imekuja. Tutanufuika. Institution Mheshimiwa imekuja wakati tunatarajia programs za service zipanuke. Kila mwaka tunachukua vijana 20,000. Inawezekana kuwa hata wale ambao hawajaenda bado training tupate wale wamehitimu kusomea agriculture, mambo ya automotive engineering na mambo ya kazi ya hoteli waweze kufundishwa hapa na waende kwa village, watembee, waingie na watoke. Na pamoja sambamba na wale ambao tayari wamefundishwa, wale wanakuja kirasmi.